Okay. Wazee wote wanaweza shuka. Mimi nabaki na mzee na huyu tu peke yake. Baba boyisha kutoka. Akingetwa kinye, ungetu ngiuta. Baba. Inge ninye nige inge tu inye gengolis. Igil gaye. Par boyisha kolleji twang twende gase. Akanipenda na mimi kampenda, nikamuliza kama anapana, akanijibu sina mpenzi, ili kutapiti wapanda na ilozi.